Saidia shilingi kumi, shilingi kumi, saidia shilingi kumi. Aya, ndio hiyo. Njoo kaka, njoo. Haki nimeomba shilingi kumi ukanipea 20, chukua chenji yako. Kaka tunayo. Hapana, chukua, sitaki nikudhulumu kaka. Asante, Mungu akubariki. Aya, asante na wewe so, pia. Sawa, asante. Pia saidia. Help, help, help. Saidia, saidia. Excuse me. Rudi tu kidogo. Rudi tu kidogo. Watu wamekuwa wakipita hapa na dollars, noti. Wengine hapa wamepita na noti za 1000. Wengine hapa wamepita na noti za 500. Wewe unakuja hapa unapita na coin unaniwekea. Huh? Do you know that this is a weapon? Do you know that according to the constitution of Kisumu City, ukipatia bega shilingi 10 you can be arrested. Eh? How, what do you take me for? Hmm? But beggars don't have a choice. Man, need a idea. I'm not a beggar. I am not a beggar. I am a financial solicitor. Are we together? Chukua hii pesa kabla ni kukonge nayo. Chukua hii pesa. Magitango. What are you from Kisumu? Help. Saidia, saidia.